Katika maisha, si kila safari hupimwa kwa kasi ya kufika, bali kwa hekima ya kufika kwa wakati sahihi. Watu huamini kuwa haraka ni ufunguo wa mafanikio, lakini ukweli ni kwamba haraka isiyo na mwelekeo sahihi inaweza kugeuka kuwa chanzo cha kushindwa. Ili kufafanua jambo hili, ngoja nikusimulie kidogo hadithi hii fupi. Tafadhali, kama ndiyo mara yako ya kwanza kutizama chaneli hii au umewahi kutizama lakini huja subscribe, basi leo bonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata makala hizi zenye kukupa maarifa na hekima ya Kimungu, na Mungu atakubariki sana. Karibu. Siku moja rafiki yangu aitwaye Moses alipokea maelekezo kutoka kwa kiongozi wake. Aliagizwa kusafiri kwenda sehemu maalum kwa lengo la kuchukua vitu vya thamani sana. Vitu hivyo vilikuwa ni kama vile almasi adimu sana zilizokuwa na thamani kubwa sana na ambazo zilihitaji uangalifu wa hali ya juu. Kiongozi wake alimwelekeza wazi kuwa safari hiyo haikuhitaji haraka, bali ilipaswa kufanywa kwa utulivu na subira. Alisisitiza kuwa muda wa kufika ulikuwa muhimu zaidi kuliko kasi ya safari. Hivyo Moses alianza safari yake majira ya saa 10 alasiri. Kwa mujibu wa maelekezo hayo, ilibidi asafiri usiku mzima na afike kesho yake karibu na mida ya saa 5:30 hivi asubuhi. Huu ulikuwa ni muda sahihi na mwafaka ambapo miale ya jua ingeangaza ile almasi ambayo ilikuwa inang'aa sana, na ingezifanya almasi hizo zionekane kwa urahisi zaidi kwa macho ya kawaida, na hivyo Moses angeweza kuziona kwa urahisi zaidi kwa muda huu wa mchana. Hata hivyo, Moses alipuuzia ushauri huo wa aliyekuwa kiongozi wake. Alijawa na hamu ya kufika mapema, akadhani kwamba kufika kabla ya wakati ni faida zaidi. Akaanza kuharakisha safari yake, hata akakimbia njiani ili kufika kwa haraka iwezekanavyo. Hatimaye Moses alifika mapema sana sehemu ile kabla ya mida ile aliambiwa na bosi wake, yaani saa 11 alfajiri. Lakini alipofika muda saa 11 alfajiri, kwa kuwa jua lilikuwa bado halijawaka, hivyo hakuweza kuona chochote mahali pale, na hivyo mahali hapo palionekana kuwa ni patupu kabisa, kana kwamba hakukuwa na chochote. Alishangaa sana na alianza kuchanganyikiwa, na akahitimisha kuwa huenda kiongozi wake alikuwa amekosea na amemdanganya. Akiwa amevunjika moyo, aliendelea kutafuta huku na kule akijaribu kupata majibu, lakini kadiri alivyoendelea mbele ndivyo alivyozidi kupotea zaidi. Maskini Moses mwisho alijikuta katika hali ya hofu na ukata tamaa, akijihisi kuwa hatafika tena alikokuwa anakwenda. Kwa sababu alifika wakati ambao alikuwa hajaambiwa, alijikuta amepotea kabisa na akatokomea kusikojulikana. Na hapo ndipo ukweli ulijidhihirisha kwamba si kwamba maelekezo aliyopewa na bosi wake alikuwa ni mabaya, la hasha, bali muda aliochagua yeye kufika ulikuwa sio sahihi. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Alphonsi Motivation TV, je, katika kisa hiki tunajifunza nini hasa? Hapa tunajifunza kwamba mafanikio hayategemei tu kufika, bali kufika kwa wakati sahihi, na subira ni sehemu ya hekima, na haraka bila mpangilio huwa inazaa majuto, na kufuata maelekezo kwa umakini ni msingi wa kufika na kufikia malengo yako kwa usahihi. Heri uchelewe lakini ufike kwa usalama na kwa wakati sahihi, kuliko kuwahi lakini ukose kile ulichokifuata. Katika dunia ya leo, kila mtu anataka kufika haraka. Kila mtu anataka mafanikio ya leo, mafanikio sasa hivi. Lakini ukweli ambao wengi hawataki kujua wala kusikia ni huu: sio kila mafanikio yanaruhusu haraka. Mengine yanahitaji muda, subira na nidhamu ya kusubiri. Watu wengi wamepoteza mwelekeo wa maisha, si kwa sababu hawakuwa na uwezo, hapana, bali kwa sababu walikosa uvumilivu na kusubiri kwa wakati sahihi. Leo nitakuletea mafunzo 5 makubwa yatakayobadilisha mtazamo wa maisha yako. Funzo la kwanza: mafanikio hayaji kwa kuharakisha, bali kwa wakati sahihi. Kuna watu wameandaliwa kupata mafanikio makubwa sana maishani,
lakini wameharibu kwa sababu ya kukosa subira. Wamechoka kusubiri, wakaamua kuharakisha mambo ambayo yalihitaji muda. Rafiki yangu, ukweli ni huu: kila kitu kina wakati wake. Ukilazimisha kabla ya muda, hutapata matokeo kamili. Kama tunda ambalo halijaiva, ukilivuna mapema, halitakuwa na ladha, halitakuwa na thamani yoyote. Vivyo hivyo na mafanikio yako ndivyo yalivyo. Usijaribu kuishi ratiba ya mtu mwingine, wala usijaribu kuishi maisha yake. Lakini jali muda wako na jali maisha yako, kwa sababu muda wako bado uko sahihi. Na lakini uendelee kusubiri kwa kujipanga na kuweka mikakati zaidi, na utafanikiwa. Funzo la pili: kutofuata maelekezo sahihi kunaweza kukupoteza kabisa. Watu wengi wanapewa mwongozo sahihi maishani kupitia wazazi wao, walimu wao, viongozi wao au hata dhamiri zao wenyewe, lakini wanachagua kupuuza. Matokeo yake ni nini? Wanajikuta wanapotea njiani. Kuna hekima katika kusikiliza, ndugu yangu. Kuna nguvu katika kufuata maelekezo. Si kila kitu unachojua wewe ni sahihi. Wakati mwingine mafanikio yako yapo katika yale unayoambiwa, lakini haukuyazingatia na uliyapuuza. Jifunze kusikiliza, jifunze kutii. Jifunze kutii maelekezo unayopewa, tena maelekezo yaliyo sahihi, na utaona njia yako ikifunguka. Funzo la tatu: haraka isiyo na mwelekeo ni hatari kuliko kuchelewa. Kuna tofauti kubwa kati ya kuwa na juhudi na kuwa na pupa. Watu wengi siku hizi wanachanganya vitu hivi viwili. Unaweza kukimbia kwa kasi kubwa sana, lakini kama unaelekea upande usio sahihi, utapotea haraka zaidi. Rafiki yangu, ni bora utembee polepole kwenye njia sahihi kuliko kukimbia kwa kasi kwenye njia mbaya. Hebu jiulize, je, unachokifanya sasa kina mwelekeo sahihi, au unafanya tu kwa sababu unataka kuwahi? Usikimbie tu, bali kimbia kwa uelekeo sahihi. Funzo la 4: muda sahihi huleta matokeo sahihi. Ndugu, kuna wakati mambo hayatokei si kwa sababu hujafika mahali sahihi. Hapana, bali ni kwa sababu umefika kwa wakati usio sahihi. Na hii ndiyo sababu watu wengine wanafanya juhudi kubwa sana, lakini hawaoni matokeo. Kwa sababu unaweza ukafika ndiyo haraka, lakini hujafika kwa usahihi. Sio kwamba hawajafanya kazi watu hao, la hasha, bali hawajafika kwa wakati sahihi. Muda ni siri kubwa ya mafanikio. Ukipuuza muda, utapoteza hata kile ambacho kingekuwa chako. Ukipoteza muda, hautapata kile ambacho ulikuwa unakitarajia. Hivyo basi, siku zote fia kwa wakati sahihi. Haijalishi umechelewa au umewahi, ila kama haukutakiwa kuchelewa sana, halafu ukachelewa, hautafanikiwa. Lakini vile kwamba kama haukutakiwa kuwahi sana, halafu ukajipendekeza kuwahi, vile hautafanikiwa. Hapa cha msingi ni kufika kwa wakati sahihi. Jifunze kusubiri, lakini si kusubiri kwa uvivu, bali subiri huku ukijijenga, ukijifunza na ukijiandaa. Funzo la 5: subira ni mtaji mkubwa wa maisha. Rafiki yangu, watu wenye subira huwa wanachelewa kuonekana, lakini huwa wanadumu zaidi kuliko wale ambao wasio na subira lakini wakawahi kuonekana. Wale wanaokimbilia mafanikio ya haraka mara nyingi huwa wanaanguka kwa haraka pia. Subira sio udhaifu, bali ni nguvu ya ndani. Ni uwezo wa kuamini mchakato hata pale unapoumiza. Ni uwezo wa kuamini ile hali ambayo inaenda taratibu lakini yenye mafanikio makubwa mbeleni. Ni uwezo wa kuendelea hata pale ambapo huoni matokeo. Leo unaweza kuchelewa, lakini kesho unaweza kuwa mfano wa kuigwa. Leo unaweza kudharauliwa, lakini kesho unaweza kuheshimiwa. Usikate tamaa kwa sababu tu mambo hayajaenda haraka kama ulivyotaka, bali endelea kusubiri kwa sababu subira yavuta heri. Rafiki, kumbuka hili milele: heri uchelewe lakini ufike, kuliko kuwahi lakini ukose unachokifuata
ama ukose kile unachokitafuta. Maisha sio mashindano. Narudia tena, maisha sio mashindano ya nani awahi au nani achelewe, bali maisha ni safari ya nani anafika akiwa sahihi, kamili, lakini pia akiwa tayari na bado mwenye nguvu. Rafiki yangu, endelea kupambana, endelea kusubiri, endelea kuamini. Muda wako unakaribia. Langu jina naitwa Alphonse Ndabita, na hii ni Alphonse Motivation TV. Hekima kwa vijana, endelea kujifunza. Tafadhali subscribe, like na kushare video hii kwa watu wengine, lakini pia uisave na kuitazama zaidi ili uzidi kupata maarifa siku zote.